Taarifa zetu ambapo tunaelekea huko Busia ambapo visa vya watoto kutelekezwa katika kaunti hiyo vinazidi kuongezeka huku watoto hao walio chini ya umri wa miaka 18 wakinyimwa haki zao za kimsingi. Takwimu kutoka idara ya watoto huko Busia inaashiria kuwa idadi ya visa hivyo imefikia 58%. Ni swala linalozidi kuwapa kiwewe maafisa wa watoto katika kaunti ya Busia, huku wakizidi kujizatiti kukabili ongezeko la visa hivyo na kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki zao kikamilifu. Shirika la kushughulikia masuala ya watoto la Child Fund International kwa ushirikiano na kaunti ya Busia na maafisa wa idara ya watoto wa kaunti hiyo wameandaa warsha ya wanahabari ili kuhamasisha kwa kina kuhusu haki za kimsingi za watoto na sheria zinazozingira haki hizo. Afisa wa watoto wa Matayos, Patrick Mukolwe, amesikitika kwa watoto Busia hutelekezwa wakiwa na umri mdogo sana. And one of the biggest challenge that we have in Busia is neglect, as it is clearly seen from the Child Protection Information Management System. Neglect takes up 58% of the cases that are reported to our office. And it's really a worrying trend, because when you look at the number of children who are neglected are children who are at a very tender age. And when you are looking at nurturing care, we are seeing that most of those children are neglected between the age of 0 to 5. Mukolwe anasema kuwa mapuuza hayo huchangia pakubwa visa vya dhuluma kwa watoto mbali na ukosefu wa lishe bora. And we are looking at how parents are taking care and protecting their children from abuse, looking at the safety and security of children. Those parents who are neglecting these children, parents start being parents at early stage when they do not know what are the basic needs and how to provide these basic needs. Naye naibu mtaalamu wa lishe bora Busia, Vincent Kwena, amefichua kwamba idadi ya watoto waliodumaa Busia ni 15%, huku wale walio na uzani wa chini mno ni 6.3%, kwani wengi wa watoto hawapati chakula kinachofaa. And you'll find that as per the Kenya Demographic Health Survey that was released last year, stunting levels of Busia County stands at 15%, underweight is at 6.3%, and you find that wasting is at 2.8%. Therefore, you find that we still have a long way to go when it comes to nurturing care, whereby our children are still malnourished and therefore still have a long way to go. Mtaalam huyo kadhalika amesema kuwa ni 34% pekee ya watoto Busia wanaopata lishe bora, huku 68% wakikosa vyakula vyenye virutubishi. To their children, as per the smart survey that was done, you'll find that only 32% of our children eat at least foods from 4 groups and above, but 68% eat less than the recommended 4 groups. And that already shows us that our diets are not adequate. They don't meet the minimum adequacy that is required to make a child grow well. And therefore, it's very, very important that we continue educating our community, educating everybody, and also working together with the media. Afisa kutoka shirika la Child Fund International, Mary Ochieng, amesitiza kuwa wanalenga kuona kwamba watoto wanapata lishe ipasavyo katika siku zao 1000 za kwanza. The goal of our project is to ensure improved development outcomes for children 0 to 3 years. Because in terms of research that was done by WHO, that told us that for best outcome of children, best interventions provide these children to grow up healthy for the first 1,000 days. That is from conception to 3 years. Wanahabari sasa katika kaunti ya Busia wakitwikwa jukumu la kuelimisha jamii ili kupunguza visa vya kutelekezwa kwa watoto. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.